Shikamoo mama. Mama, kaka yao alinituma niwaletee hela wakanunue nguo kwa ajili ya maandalizi ya shughuli yetu ya kesho. Unaona umeleta ugomvi sasa? Yaani wewe umepewa hela unakuja kuwakabidhi, si ndio? Wewe nani? Kelele wewe nitakubabua mabao sasa hivi. Kaa kimya. Mimi sio mlevi mwenzio mbwa wewe. Shenzi wewe. Nani amekupa ruhusa ya kuwakabidhi hela pesa? Nakuuliza. Wewe baba yao mzazi? Wewe baba yao nakuuliza? Hapana. Sikuona kama kuna shida kwa sababu hela ni za kwao. Nikaona nije niwaletee niwakabidhi. Wakabidhi kwa vile wewe ni baba yao, si ndio? Wewe unawajua vizuri sana wao kuliko mimi nilioazaa na kuwalea. Unawajua vizuri na kuuliza. Sasa hebu uona umeleta zogo sasa. Ndio nini sasa? Hebu lete hiyo hela. Zilete hizo hela. Lete hiyo hela wewe. Wewe ana kiamu. Lete hela ninakwambia. Utachukua huko bwana. Robert, wewe chukua huko. Robert lete hela. Wewe ole wako. Kesho uje umevaa kituko mbwa wewe. Usije ukarudia tena. Atoka kaondoka mbavu wako. Usije ukarudia tena. Wewe na nyinyi mnaletewa pesa mnapiga kelele, si ndio? Mnaamua kuleta zogo. Si ni kaka Robert mama. Kaka Robert kafanya nini? Wewe kimya wewe. Wewe. Toka ninakotoka huko. Na kusikia wewe sauti yako. Mimi sijaongea. Hujaongea wewe? Mimi nimeongea. Ndio. Wewe sijui sauti yako, si ndio? Sikujui vizuri. Mjinga mimi. Nilienda kuhimiza hizo pesa zije hapa. Mimi sijaongea mama. Mtumbavu mimi. Maana mimi ndo nilosisitiza mpate hela, mimi ndo mjinga. Sema nikwambie kitu mama. Mimi kiukweli kabisa bado na prefer ndege. Mambo yenu sijui SGR sijui vitu gani, mimi sijajaribu. Kwa hiyo ngoja nibaki kwanza huko. Mimi kiukweli leo nimeenjoy sana. Sana. Hakuna tofauti na ndege. Maybe kwenye muda wa kufika tu. Okay. Lakini somehow kwa sababu nimegundua rafiki zangu wengi wameswitch. Wameacha kutumia ndege, sasa hivi safari zao nyingi sana wanatumia SGR. Kwa hiyo nadhani kuna kitu wamegundua huko. Friend is a new experience. Really? Ina utamu wake sana. Mimi nimefurahi. Nimeona mandhari tofauti mno leo. Leo nilikuwa niko excited sana. Petrila alivyoniambia kwamba leo mama atatumia train, nikasema yes. Sasa naweza nikapata ushuhuda kwa mtu ambaye sasa ameshuhudia live, ameyaishi yale maisha. Na sasa nafurahi kwamba unanipa uhalisia. I think kuna namna umeshanipa uhalisia wenyewe. Uhalisia wa treni ilivyo. Kwa hiyo Peti hata akija atakuja kujazia. Asemu hivi. Tunakuzungumza hapa. Hey darling. Mwishindaji babe. Niko poa mkao. Karibu. Thank you. Hi mom. Hey. Oh my god. Niambie. Baby. Hizo bajeti haziishi tu. Wewe, tulia. Hapa kuna chuma kinaitwa Linda Masamba. Unakijua? Mama mkwe mtu huyo.
Sema nini? Amekumbusha kitu cha msingi sana. Nadhani Oscar alipokuwa anapanga vitu vyake, kuna mahali alipitiwa kwa ajili ya kuwakaribisha waandishi wa habari. Media. Yeah, alisahau kualika media Okay. Na ukizingatia sasa. Event yetu sisi tunayoifanya ni event ya kibiashara. Sasa kama ni event ya kibiashara, ina maana media ni muhimu sana kwa ajili ya promotion. Sasa kama wasipokuwepo, jambo letu linaendaje? Alafu baby, unajua nini? Yaani mama mkwe wangu, mama yako sasa, namwaminia sana. Yaani akituliza akili, anafanya kazi nzuri sana. Nikicha bajeti yake hapa. Japo kidogo naona iko juu. Hey. Kwa ninavyomjua mama mkwe wangu baby. Yaani hapo shapiga cha juu. Ashindwi. Afu tuseme tu ule ukweli. Mama mkwe wangu na media. Wapi na wapi? Niko nawe katika hilo. Amecheza na alama za nyakati. Yeah. Mama mjanja huyo. Pizza my favorite. You know I like pizza. Wali wakupe ubalozi. Karibu pizza friend. Asante baby. Jamani mkwe, basi ile fungo. Chukua basi. Yo, mama's got a spaceship chrome and blue. Mabibi na mabwana, habarini za muda huu. Tunayo furaha kuwakaribisha katika hafla fupi hii ambayo tumeiandaa maalumu kwa ajili ya uzinduzi wa apartment hizi. Kama mnavyojua, sisi wahandisi sio watu wa maneno mengi. Na nirudie kusema kwa niaba ya mke wangu Petrida na mama yangu kipenzi Bi Linda Masamba, tunawashukuru kwa ushirikiano wenu na tunawakaribisha sana. Tumejenga nyumba hizi za kisasa zenye ubora mkubwa sana na ambazo zinafaa kwa matumizi mbalimbali. Kwa maneno haya, nitamke kwamba kuanzia sasa Mbuyuni Apartment ziko tayari kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ikiwemo makazi ya muda mfupi na makazi ya muda mrefu. Hivyo basi naomba niwakaribishe, muwe na amani na mjisikie furaha kuwepo pamoja na sisi. Karibuni sana ndugu zangu. Subiri kwanza. Mwenye vizuri. Kwa majina naitwa Robert Kagia. Mimi ni mdogo wake na Stanford pale. Sawa? Ambaye nyinyi wote mmekaa hapa mnamheshimu sana huyu bwana. Lakini kwangu mimi ni mtu wa kawaida sana. Yaani mtu wa kawaida sana, namchukia kawaida sana, sio kama nyinyi mnavyokuja. Hapa tuko na ndugu zako wengi, lakini cha ajabu na jambo la kusikitisha, umemtaja mke wako, ukamtaja mama yako mzazi, lakini
mimi na dada yake ambaye huyu hapo huyu mrembo mweupe mzuri ameshindwa kutaja au kutambulisha. Yaani ni jambo la ajabu sana. Kakaangu mama mmoja, lakini ameweza kumtaja mke wake, mama yake. Sisi wengine tunaonekana kama vile wageni ambao hatuna kichwa, tumevamia katika hii shughuli. Msione kama mimi naongea hapa mlevi, sawa? Mimi sio mlevi, naongea vitu ambavyo vipo. Huyu jamaa amekosea na amezungua vibaya mno. Sawa? Mimi ukinichukua kama mlevi sawa, ukinichukua kama sio mlevi sawa, lakini nachoweza kusema wewe sio mtu. Wewe umezaliwa peke yako. Mama yako ndo ndugu yako, mke wako ndo ndugu yako, lakini mimi na dada yako tumekaa hapa. Wewe kututaja sisi kama utachukua mimi kama mlevi sawa, fresh kilo safi, lakini mimi najua ujumbe umekufikia wewe mbwa. Wewe paka. Wewe njoo. Wewe kaka tuondoke. Unasikia? Wewe, hebu tumchukue Debora. Debora yuko wapi? Hebu tuondoke. Debora mtuondoke. Twende. Njoo. Kuna chochote cha wewe ana chochote tuondoke. Twende. Wewe. Ndugu zanguni, tunaomba radhi kwa niaba ya kampuni na kwa niaba ya familia. Kama mnavyojua mambo ya familia, na naamini kila mmoja wetu katika familia zenu na nyinyi mna ndugu mmoja wapo kama huyu, hawakosagi hawa. Kwa hiyo mtuie radhi, maisha yanaendelea, tuendelee na ratiba yetu kama ilivyokuwa imepangwa. Muwe na amani. Karibuni sana. Hivi wewe ni lini utaamka na kunielewa mimi mama yako kwa mambo ambayo kila siku nakupigia kelele? Mama, kama ni kuhusu kina Robert, naomba nisamehe. Sikuwasahau makusudi. Niliteleza tu kama binadamu wa kawaida. Yaani nasikia eti yule mwanamke ndio rafiki wa mwanamke wako, na ni kuadi mkubwa kama uelewi. Kuadi mkubwa wa kumkuadia wanaume mwanamke wako. Ndio umempa eti kuwa meneja wa hii apartment. Kweli? Mama, iko hivi. Amara sio malaya, Amara sio kuadi. Amara ni msomi mzuri aliyekidhi vigezo vya kuwa hapa na kupewa hiyo position ya kuwa meneja wa hapa. Ndio maana amepewa hii kazi. Lakini pia sijampa kazi kwa sababu namfahamu, sijampa kazi kwa sababu ni rafiki wa mke wangu, bali nimempa kazi kwa sababu anastahili. Aha. Yeah. Sawa. Na ni lini umekaa kufikiria kwenye kichwa chako kuwa ndugu zako ndio watakuwa nao wako sehemu ya umiliki au kuangalia mazingira mazima ya hii mali zako za apartment? Lini umeamua hivyo? Mama, wanao vichwa vibovu, hawana akili, hawajiongezi, hawako karibu na mimi, tabia mbaya, roho mbaya, maneno machafu. Mama, mimi watu kama hao. Kelele wewe. Una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili? Yaani usimamizi wa apartment unahitaji elimu ya kiasi gani? Yaani kusimamia nyumba hizi kunataka degree. Yaani ile mtu anakuja anaangalia usafi nini pia inataka degree mwanangu. Wewe mbona mbaguzi sana wewe, una roho mbaya sana kwa ndugu zako, kwa nini? Mimi. Ndio. Hebu tuachana mambo yangu. Najua mke wangu mpendi, mke wangu muamini, mke wangu mtaki, mke wangu sijui ni mchawi, sijui ni malaya, sijui ni kitu gani. Yote vibaya wake na kubali. Tuachane. Kelele uko usinivuruge. Hebu niambie tu unataka nifanye nini? Niko hapa nakusikiliza.
Sasa wewe ukisema mimi mwanamke wako simpendi, sijui utajua wewe. Lakini wewe na mimi tunahitaji kikao serious. Kizito sana. Labda ndio utanielewa. Maana naona hapa wewe ndio unielewi. Kila kitu ninachokuambia unanibishia, lakini nina kikao na wewe. Mimi nimeshachoka vikao vyako bwana. Kila siku kikao tu na wewe.